Merry Christmas, guys. Cheers. Yani nimeshiba. And I hope na wewe umeshiba. Umekula, umeshiba, umecelebrate. Na kitobakia sasa hivi ni kushushia pilau. Ndio, tunashushia. Niko hapa kukuwish a merry, merry Christmas. And I wish you happiness. I wish you God's blessing. I wish you everything good in this Christmas. Jamani, naomba nyumbani pilau linukie, kuku akaangwe. Hakuna sababu kwamba tunafanya saving. At least kwa kuanzia Christmas mpaka New Year hapa katikati tuko excused. We are allowed to spend our money, tule vizuri, tusherekee, tufurahi na familia zetu. Sio kwamba kila kitu unabana unabana kwa sababu unafanya saving. Sawa? And with that saying, we love you so much. Karibu sana Achieve Finance. And once again, Merry Christmas. Cheers.